karibu sana hapa Ikumbukwe TV. Shukran sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Ikumbukwe, hii ni sehemu maalum kukufahamisha historia kubwa zilizowahi kutikisa dunia. Hakikisha umesubscribe na umeweka on notification ili kufikiwa na kila nitakalowekwa hapa. Shukran pia kwa mwandishi wa makala hii, Habib Anga. Unaweza kumfuata Instagram @Habib_Anga. Msimulizi wa makala hii ni Dula Planet. Unaweza kunifuata Instagram @DulaPlanet. Licha ya serikali ya Rais Habyarimana kuratibu propaganda hizi dhidi ya Watusi, lakini jumuiya ya kimataifa, hasa nchi ya Ufaransa ambayo wana maslahi ya moja kwa moja kwenye nchi ya Rwanda, kwamba jamii ya kimataifa walihitaji amani irejee tena ndani ya Rwanda. Baada ya presha hii kuwa kubwa sana, ilimbidi Rais Habyarimana kutangaza kwamba anaruhusu kurejea tena kwa mfumo wa vyama vingi. Ufaransa waliamini kwamba kama demokrasia ingeruhusiwa tena na watu kupata majukwaa ya kusema kero na madukuduku yao na kuwania uongozi wa nchi, basi labda mapambano ya silaha yangekoma. Ni katika kipindi hiki Rwanda ilishuhudia kuanza kuundwa tena kwa vyama vya siasa kama vile Republican Democratic Movement MDR, Social Democratic Party na Liberal Party PL. Licha ya toa hii muhimu iliyopigwa na nchi ya Rwanda kuruhusu demokrasia, lakini ubaya ni kwamba Rais Habyarimana rohoni mwake bado alikuwa na nia ovu. Moyoni mwake alikuwa amejawa na woga wa kupoteza madaraka yake. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kuweka mkono wake kwenye uanzishwaji wa vyama vyote hivi vya siasa. Yaani kwa maneno mengine, vyama hivi vyote vya siasa vilikuwa ni geresha tu ili kuridhisha jumuiya ya kimataifa. Hii inathibitishwa na hata misimamo ya vyama hivi ambavyo vyote vilikuwa vinapinga vikali RPF na Kagame. Au shahidi mwingine ni kuanzishwa kwa chama cha Coalition for the Defense of Republic CDR ambacho kilianzishwa katikati ya miaka 1991. Chama hiki kilikuwa na msimamo mkali wa kihutu na kukandamiza Watusi kuzidi hata chama tawala cha Habyarimana mwenyewe MRND, na pia chama hiki kilikuwa na mafungamano makubwa na Akazu. Rais Habyarimana ilikuwa kufurahisha jamii ya kimataifa kwa vini macho vyake. Mwezi Oktoba 1991 aliunda upya baraza lake la mawaziri, lakini baraza hilo ajabu halikujumuisha wanasiasa kutoka chama kingine chochote zaidi ya chama chake cha MNRD. Hata wale ambao walikuwa wanajitahidi kuunda vyama vya kweli vya upinzani ambavyo havifungamani na Rais Habyarimana na genge lake walikuwa wanapotezwa haraka na wengine kutupwa gerezani, huku Rais Habyarimana akijitetea kwa kisingizio kwamba watu hao ni mapandikizi ya RPF. Baadaye jumuiya ya kimataifa kiongozwa na Ufaransa ilimjia juu Rais Habyarimana kwamba aache kuchezea akili na badala yake aruhusu demokrasia ya kweli, na baraza lake la mawaziri liakisi makundi yote ndani ya nchi ya Rwanda. Ndipo hapa mwezi April 92 ilimbidi Habyarimana kuunda tena upya baraza la mawaziri na kujumuisha wanasiasa wengine kutoka upinzani, japokuwa bado ilikuwa ni kwa uchache sana. Viongozi hawa wa vyama vya upinzani ndio ambao walifanikisha kufanya mazungumzo na Kagame mwezi Julai mwaka huo huo na kukubaliana kusitisha kwa muda mapigano ya vikosi vya serikali. Hapa ndio ilikuwa mwanzo wa mazungumzo ya amani Arusha hapa Tanzania. Tanzania tulibebeshwa zigo la kuongoza mazungumzo haya ya amani na jumuiya ya kimataifa kutokana na nchi yetu kuwa chimbuko mambo mengi hapa Afrika Mashariki na ukanda huu wa maziwa makuu. Hii pia ilitokana na turufu ya Tanzania kuwa nchi ya kimkakati, kidiplomasia na kuwa ndio nchi pekee iliyo karibu na Rwanda ambayo walau tulikuwa tunaonekana tuko natural kwenye mzozo huu, tofauti na nchi kama Uganda, Zaire na Burundi. Mazungumzo haya ya kurejesha amani nchini Rwanda yaliyokuwa yanaendelea pale Arusha yalikuwa yanahusisha pande nne. Upande wa kwanza ulikuwa unaundwa na Wahutu wenye msimamo mkali ambao walikuwa wanaongozwa na familia mke wa Rais Habyarimana, Bi Agathe Habyarimana. Hawa waliwakilishwa na chama cha CDR pamoja na watu wenye msimamo mkali ndani ya chama tawala cha MRND. Kundi hili japo walikuwepo kwenye mazungumzo haya ya amani ya Arusha, lakini walikuwa na upinga mchakato mzima. Walikuwa hawataki kuacha upenyo wowote wa RPF au Watusi kumegewa madaraka ya nchi, na walikuwa wanaona Watusi wote ndani ya Rwanda ni maadui zao na suluhisho bora zaidi labda wahamishwe wote kutoka Rwanda, la sivyo watawahamisha kwa lazima. Kundi la pili walikuwa ni vyama vya upinzani ukiondoa CDR, japokuwa navyo vilikuwa vinaendeshwa na Wahutu, walikuwa wako tayari kwa mazungumzo na kumaliza mgogoro huo mezani. Lakini pia walikuwa hawana imani na RPF, wakiona kama vile ni watu wanaojaribu kuharibu itikadi ya mapinduzi ya mwaka 1959 ambayo ilianzishwa na utawala wa Kihutu ndani ya Rwanda. Kundi la tatu lilikuwa ni RPF. Hapa naomba watu tufahamu kitu kimoja muhimu sana. Kagame alihudhuria mazungumzo haya ya amani kinyume kabisa na matakwa ya wenzake, washauri wake wakuu na makamanda wa ngazi za juu RPF.
Washauri wake na makamanda wenzake na viongozi wote wa RPF walikuwa kinyume kabisa na mazungumzo hayo ya Arusha, na walikuwa na sababu ya msingi kabisa. Hawakuona kundi lolote kwenye hayo mazungumzo ambalo walikuwa tayari kukubali Watusi kujumuishwa kwenye uongozi wa nchi, kuishi kama raia halali ndani ya Rwanda. Kwa hiyo hawakuona sababu ya wao kushiriki mazungumzo hayo, na waliona kama ni njia kuwarudisha nyuma kwenye harakati yao ya kuichukua Rwanda kijeshi. Lakini Kagame aliona kitu cha tofauti kabisa. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba wenzake kwenye mazungumzo yale hakuna upande wote ambao ulikuwa na nia njema na RPF na Watusi. Lakini Kagame, ikumbukwe kwamba alikuwa amefanikiwa sana kujenga taswira chanya ya RPF ulimwenguni. Kumbuka ambavyo nilieleza nidhamu ambayo aliwawekea wanajeshi wake. Hakutaka kabisa kupoteza karata hii muhimu ya taswira chanya ya RPF kwenye jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo alishiriki mazungumzo haya ili kuonyesha jumuiya ya kimataifa kwamba yeye na RPF yake wanataka suluhu ndani ya Rwanda, na nia yao ni njema na safi kabisa. Japokuwa uhalisia wa moyoni mwake na lengo lake kuu lilikuwa ni kuiweka Rwanda mikononi mwake, hili lilikuwa ni kundi la tatu. Kundi la nne lilikuwa ni la wawakilishi wa Rais Habyarimana mwenyewe. Huyu alitawaliwa na uoga wa kupoteza madaraka. Kwa hiyo hadharani aliongea kama mtu ambaye yuko tayari kufanya suluhu na kushirikisha makundi mengine kwenye uongozi wa nchi, lakini nyuma ya pazia alikuwa anafanya kila wezalo kukwamisha mazungumzo haya. Mazungumzo ya Arusha yaliendelea huku kila upande ukiwa na nia yake moyoni. Katika mazungumzo yale ndipo hasa rangi halisi ya Rais Habyarimana zilionekana. Habyarimana alijidhihirisha kabisa kwamba lengo lake kuu lilikuwa ni madaraka, haijalishi ni nini anatakiwa kufanya. Kama ni kuua Watusi ili abaki madarakani, basi ataua. Kama ni kusaliti Wahutu wenzake ili abaki madarakani, basi atafanya. Mazungumzo ya Arusha yalidhihirisha wazi kabisa kwamba Habyarimana hakuwa na nia yoyote moyoni kutetea Wahutu wenzake, bali kitu pekee ambacho kilikuwa muhimu kwake madaraka. Kutokana na mazungumzo kwenda kwenye mwelekeo ambao ulikuwa unatoa picha kwamba suluhu inaweza kupatikana, Wahutu wenye msimamo mkali wakiwakilishwa na chama cha CDR walijitoa kwenye mazungumzo hayo, lakini hii haikuzuia mazungumzo kuendelea. Mwezi Agosti 1992, pande zote zilizopo pale Arusha walifikia makubaliano ya kuridhisha kabisa. Walikubaliana kwamba inapaswa iundwe serikali ya umoja wa kimataifa ambayo itajumuisha pande zote ndani ya Rwanda, yani chama tawala MRND, wapinzani na RPF. CDR na Wahutu wenye msimamo mkali ndani ya MRND walikataa vikali makubaliano hayo, japokuwa tayari walikuwa wamejitoa kwenye mchakato wa majadiliano. Kuonyesha hasira zao, wakaanza tena chokochoko za kuua Watusi ili kuwakatisha tamaa RPF kwenye mazungumzo. Katika usiku mmoja, eneo linaloitwa Kibuye, nyumba 500 za Watusi zilichomwa moto na watu 85 kuuawa kwa kukatwa mapanga. Kagame na RPF wakafumbia macho chokochoko hizi na kuendelea kuwepo kwenye majadiliano Arusha. Mwanzoni mwa mwaka 1993, majadiliano yalifikia hatua nzuri zaidi na pande zote kutia saini mkataba maalum wa makubaliano. Walikubaliana kwamba iwepo serikali ya umoja wa kitaifa ambayo itajumuisha pande zote isipokuwa chama cha CDR na Wahutu wenye msimamo mkali. Serikali hii itakuwa ya mpito na kusimamia mchakato wa kuhakikisha kuwa kunafanyika uchaguzi huru na wa haki na ili kupata serikali ya kudumu. CDR na Wahutu wenye msimamo mkali pamoja na Zero Networks, yani Akazu, waliona hili ni kama tusi kubwa sana kwao. Kwanza walijiona wao kuwa ndio wenye haki ya kutawala Rwanda, alafu wameachwa nje ya mpango huo kuunda serikali ya kitaifa. Pili, waliona ni tusi kubwa kwao na dhidi ya mapinduzi ya mwaka 59 kuwajumuisha Watusi kwenye uongozi wa nchi. Ilifikia hatua mpaka katibu mkuu wa chama tawala cha MRND bwana Matheo Ngirumpast alitoa tamko kudai kwamba chama chake hakitambui makubaliano hayo na wala hawawezi kuyaheshimu. Tamko hili lilikuwa kinyume kabisa na Rais Habyarimana na wawakilishi wa MRND kwenye mazungumzo kule Arusha. Ndipo hapo walipofikia uamuzi kwamba adui yao wa kwanza ni Rais Juvenal Habyarimana. Wanapaswa kumshughulikia yeye kabla ya kuwashughulikia adui yao mkuu wa siku zote Watusi. Rais Habyarimana pia alijua hila hizi ambazo zilikuwa zinapangwa na Wahutu wenzake dhidi yake. Akaamua kuchukua hatua ya kufifisha ushawishi wa Akazu kwenye serikali yake. Akaanza kuwaondoa kwenye nafasi zote nyeti ambazo waliwaweka awali. Zoezi hili halikuwa rahisi, kwani alipata upinzani mkubwa kutoka kwa Wahutu wenzake hadi kufikia hatua ya kutishiwa kufanyiwa mapinduzi ya kijeshi. Kwa hiyo licha ya kuondoa Akazu kwenye sekta na idara muhimu, ilimlazimu kuacha baadhi. Kati ya Akazu ambao aliwaacha na alikuja kujutia baadaye walikuwa ni Augustine Ndindiliimana ambaye alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi, pamoja na Bagosora ambaye alikuwa mnadhimu mkuu wa jeshi. Kutokana na makubaliano ambayo Habyarimana aliyafanya na RPF na mkakati wake wa kuondoa Akazu kwenye nafasi muhimu,
Ndipo hapa ambapo Wahutu wenye msimamo mkali kwenye kila idara na taasisi waliopo walianza kutengeneza idara mahususi za pembeni zenye kujumuisha Wahutu wenye msimamo mkali. Yaani kila idara au taasisi walikuwa wanaunda idara pacha pembeni yake ambayo wanachama wake ni Wahutu wenye msimamo mkali. Yaani tuseme kwa mfano idara ya usalama wa taifa, akazi wanaunda idara ndogo ya pembeni ya Wahutu wenye msimamo mkali pekee. Na ni hapa na katika kipindi hiki ndipo ambapo wazo la mauaji ya kimbari lilizaliwa, kwamba wanapaswa kufanya kile ambacho jina lao linaakisi, Zero Network. Wanapaswa kuisafisha Rwanda, wanapaswa kuhakikisha hakuna mtusi anayetembea juu ya ardhi ya Rwanda, wanapaswa kufanya suluhisho la kudumu juu ya tatizo lao hili la watusi.